Wapendwa wasikilizaji wa Radio Tabora FM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumatatu ya tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2026, juma la 11 la mwaka A wa kanisa. Masomo ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 21 aya ya 11 hadi aya ya 16. Na somo la Injili ni Injili takatifu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 5 aya ya 38 hadi aya ya 42. Karibu tusikilize somo la Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 5 aya ya 38 hadi aya ya 42. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, "Mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino. Lakini mimi nawaambia, msishindane na mtu mwovu. Lakini mtu akupigaye shavu la kuume, mgeuzie na la pili. Na mtu atakaye kukushitaki na kuitwaa kanzu yako, mwachie na joho pia. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye 2. Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo." Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa familia ya Mungu, Yesu anasema imenenwa, mmesikia ilisemwa jicho kwa jicho, jino kwa jino. Lakini mimi nawaambia, msishindane na mtu mwovu. Katika Agano la Kale, jicho kwa jicho ilikuwa ni kikomo cha kisasi. Ililenga kuzuia mtu kulipiza zaidi ya alichofanyiwa. Lakini Yesu anaenda mbali zaidi. Hana nia ya kubadilisha sheria, bali kuifanya iwe kamili kwa upendo. Daima upendo una nguvu zaidi kuliko kisasi. Kugeuza shavu lingine, kumpa mwingine kanzu yako, kwenda maili 2, si ishara ya udhaifu, bali ni njia ya kuvunja mzunguko wa chuki. Mtume Petro alimuuliza Yesu, "Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7?" Yesu akamwambia, "Sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Rejea Injili ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 18 aya ya 21 hadi aya ya 22. Daima mtu anayelipiza kisasi anafungwa na mtu aliyemdhulumu, lakini mtu anayesamehe anapata uhuru. Bwana wetu Yesu Kristo alipigwa, alinyanyaswa, aliaibishwa, alisulubiwa, lakini hakulipiza, bali alisema, "Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo." Rejea Injili ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 23 aya ya 34. Leo Bwana wetu Yesu Kristo anatuita tufuate mfano wake. Hii ndiyo nguvu ya Ukristo, kushinda uovu kwa wema. Nawe ndugu, usimkosee mtu makusudi, tenda mema na yale ambayo ungependa kutendewa. Kusamehe si rahisi, kunahitaji moyo wa upendo, huruma, uvumilivu, kuachilia na kujiweka katika nafasi ya aliyetukosea, na ndiyo njia ya kuwa mtoto wa Baba wa mbinguni.
Basi leo tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie, atupe roho ya uvumilivu, huruma na upendo unaoshinda chuki. Amina. Tafakari hii imeandaliwa na Frateli Matias Mariko Misana wa Jimbo Katoliki la Kahama, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika seminari ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.